Shukrani zangu zimwendee mwalimu Salanga, Dr. Salanga, kwa kuweza kutoa mafunzo maalum ya kutengeneza sabuni. Kama hujanunua sabuni hii, jua, hujajua ni sabuni gani iliyo nzuri kabisa. Hata kwa sabuni kidogo tu kama hii unafua furushi kubwa ya nguo. Mwalimu Salanga, Mungu akubariki. Hii ni sabuni nzuri kabisa, yenye pofu, yenye kuangarisha, inasukua vitu vizuri. Ni sabuni super kutoka Sunlight Care.